of London. I'm saying my son, so. Neo chimai tino tugeda tukwata kana tugenda fuchira dala pa Luganda. Nangera na chizenjali numa okunji to usi. Ndio imagine nga. Kani ewa friend nyono. Yati ro kuba nechi. Nyo byo kulya. Kati konji kanji je. Kati au ndoza. Neo china ba customer jo kuti kako stamina iza. Anti kati wali soko kuti mpola mpola. Kuburira mazima. Yesi. Kuka komando kana. Yesi. Genda kwa ukana Uganda rote uliyo. Ro Uganda rufude. Akakomando ke katwangu. Ee, kwange chama zima. Singoma nye chiri mu lubuto. Niwe bampike bweti. Ye kijanja. Ye kijanja ro tugenda dikombako. Tuli wa kujima. Ro Uganda uluba lukoze echi. Che ukumanyigo woyogera uba wa chigambo cho. Yeah, Nikaga munange zivamba ta friend. Linya. Ndiulira ku YouTube. Sege. Manangu wagula ne motoka. Oh my god. Ah. Ane mugambe ne motoka. Just ntade wanu bagena jinaza, bagena jisimulako tugende wakatufuna noka boda, tugende la meke waka. Eh, motoka ojire kawo. Era pale ngena kubuza. Ndiwa ndo motoka yo mchacha. Waje na boda. Pita fara. Twiji do muwili kiri. Kati Tunja paka wano. Chamo. Tetuwa kumana ya boyu nekatekira wensula. Era nilero. Kaginda kuja. Kanaka. Naka kubide desimu kaginda. Kanaka cha uifu ni domo chisa. Tule chukomandonga tuangu. Kumati katiko kama nyo uliwa ichirasi. Mwibani. Uliwa porodako porodoro. Gama. Waka kutanga nguline chukomando. Era njagala kuja mangu kolechi. Tule. Kakana. Katika. Katuse. Kulawa weta kugamba. Katuje Aisha. I'm going to go to the house. Nefure nti nje njini cho. Nefure nti nje njini cho. Wekana anda baritu kila no. Kansuje, kansoketo nezo. Olida nukaga antivuo chingulide. Olava kakendo kufano kakutendo omutimo ugwe chisa. Kali, kali. Olida. Kwa hiki msoso tulia. Chisobola. Mkwela hili tukena kwa ukana kuchikomando cha. Chisobola mkwela hili. Nyinza antivuo kulie chikomando cha.
Si te van de Genze,
Katina kwa da kumando kama. Mtu mbuna njote kulu njigamba kwa nange. Nange nasuze njala. Haka mtu nange kakumando kwa mba dentu nuri. Oke nzekari ya kafenka kwa nula amazo. Katulide kati. Kanao, uweke nini umwaro mugambi. Haka kumando goka angoli. Katikwande kala nkarele pati mwenti, mwenti nkarele mwenti. Mbade ni noo kubela mfilimu. Nga weteke duo kubela na mpufa viunga kutenda chi. Omutima omugabi. Chama zimanange kale mbade mwenti. Mwenga mpane kano kutaka kumandoka. Mwachirikandika nakasigade mkabwe. Iranga anji kusi.